mimi kama national vice chairman wa wani na nimefurahi nimeona governor Oparanya deputy leader ODM. Nimefurahi nimemwona Sifuna secretary general ODM. Nataka niwaambie na karibu the governors and PK, tunamuita PK Peter Kenny. Hii ngome ya Makueni inaitwa Wiper. Hii ngome. And when when it was in 2017, this is a place that delivered to NASA over 90%. Ndio kwa sababu tunataka mtuheshimu. Wewe Sifuna ukasema tusipatie pesa ya chama. Tumehangaika ni sawa tu. Tuko sawa. Yeah, okay. Governors walikutana last week. Nataka niseme hapa mbele ya kanisa. Na kwa sababu mmenikasirisha. Mukasema mnataka Kalonzo aingie Azimio. Na mukasema Kalonzo anaitisha pesa 3 billion shillings. Nataka msimame hapa mtuambie ni lini Kalonzo aliitisha pesa, aliitisha nani na aliitisha wapi. Hello. Yo. Ende kwa mtu wosa hata inyo. Kalonzo ni mtu mtulivu. And if you want Kalonzo to be in Azimio, why would you insult him? Wewe upara nyaenda uulize hiyo swali Raila Amolo Odinga. Kwa sababu hajapigia Kalonzo akamwambia ingia Azimio. Ametuma charity, ametuma Mutua na ametuma Governor Kibwana. Waseme Kalonzo aingia Azimio. In fact, gazeti imeonyesha wakimvuta miguu na mikono. Wakimpeleka chama lazima. Ile neto uligazimio cha lazima. Eh. Amuta ingia na fujo. Kaini mutavia. Kendo ne mwetelia. Yeah.